tukiangalia mstari wa 11 pale tunaona ya kwamba inasungumziwa kuko na chadhi cha wokovu, kuko na wakati wa wokovu, na chadhi kilicho tangio ni kinene toba ni asiati na huu tukimana hivi ndakana yuyu chadhi ni kemiku cha kuamuka kuma toone nondo yu utangio we bakube na ito kwe zila tuwe tekelile mbe otuko ni mwendu muno muzena nuzenge tuende tuwe kwe kuasa kuasa mawia make bindu pa emea kanati chazi ni kibiku chazi chakuma toone toone ula mainzi ni wago I chazi ni kibiku na chazi metabu ya kana chazi chone kibiku chakuma ba toni na kuko na kola si tunaimba sana chazi chakuma chone chazi ni chavika omwete keja nenyu komwete ya bazi kana nudu baba ili saidi ya mwende omona mengali ya wea mengali imu mbene kome umbana chazi chakuma chone chazi ni chavika Chadhi chakuma toni chadhi ni chavika Kangu tabie alama ina aneza alama utungi ya wadhi uzinu ina eteneza Ndi mwini mozeo wa kolasi Easia kanati chadhi chakuma toni chadhi ni kebiku Na mali wati titele ibindayambe Na mali wati kanaju utangiyo wipakube Unduambe Chadhi chakuma toni to wanai to wangulu to wakibeba alama komete toni usume wakana chadhi ni kikwata chadhi ni kibiku na chadhi kipo chakuamuka kuma toni usu nini si endwa ainge monome mdhini wa toni wakibeba na toho tuwewa ni toho wakibeba ni toa ile kuma mdhini wa toni usu onainge omundhio amweme kwa mweme mdhini wa toni wachau wakibeba peba to wakuma dhini wa toni toni wakibeba angi ni makomie angi me toni angi makomete makomete maundu ni makibeba angi mate uthuku mawia wanga yundu bailite nundu meo toni na nisiye ndio nadukatinda uthinyezi andundu uthuku mawia wanga ende mathinyeze munondu otangiyo kiuni choki bata tabia mundu ni kanata angiwe ambia mtu aokoke ama mueleze mambo ya wokovu batala ya kumusawishi kila wakati na kumulazimisha ili aweze kutoa jambo la kwanza lile unapaswa kuelezea huyo mtu ili ageuze fikira zake ili ageuze matendo yake ili ageuze na abadilike muelezee juu ya wokovu jinsi Yesu Kristo alikuja na akafa msalabani ili tupate wokovu ni vizuri sana umuelezee juu ya wokovu badala ya kumuelezea utoe. Kuko na wengine ambao hawajui kutoa, kuna wengine ambao hawajui kufanya vizuri kwa sababu wao wako kwenye uzingizi. Yaani ni makomete, onangi maine saamuka, onangi meo saa 10, sio tuko, onangi meo saa 9, sio tuko, onangi ni makomete na mangulete kengo. Ani wezi long lete kengo, nungulete kengo na nukomete. Baka ila wewa Wa amukwe ni alamu. Wa amukwe. Aingi ni makomete. Eka ingi mutabie. Ona ingi ni makomie. Na ingi ni makomie. Na ingi ni maamukie. Na ingi ono mungi ona mekwa makomete. To. Aingi muno alatu uthika. Anduwasi wa jize mea Yesu Kristo. Natuwa kama thiko ni tuyuka tukamase ubyanesa. Uke saendi ya tuimea ene. Mandi ya bala wa endie. Na tumatabiti tuwete tuiseo ya madhiko oke saili ya imaseo na mundusu mulevi mundusu kila alai musina beo tia ibetichene ate itu mweche noe kili ono kia kaketu mosia niwe siku ya ndo ama kwa tuwe ni mungatho kosu noke saili ya tosu mudhukumu noke saili ya wono no utu mosia mundume wene wanie no mumelesia Wone na angali, no mumelesia, no kwenda unenge liwiti. Ukulatia, yanga aligata. Yanga aligata. Aka sungumusia. Niju
ya wokovu. Wokovu hauko mbali nasi kama pale awali. Lakini wokovu umekaribia sana. Tira kwa umasiano kuma kuwasa, baibo moko tutabia. O mundi wana wazee mekanisa, nime utabia mundu waka tangiwa. O mundi wana anake nime utaba nyongo mundu waka tangiwa. Uvoti lawa ibasa, uvoti inago. Onayusu ikalani lena akena ukutabia yuluo tangi waka tangiwa. Bwana asifiwe sana. Unaye keti naye anaweza kukuelezea juu ya wokovu na unapata kuokoka. Njia ya wokovu ni jambo rahisi sana, lakini kwa wengi ni ngumu sana. Lakini kwa wengine vina monopio kutangiwa. Njia ya kumwitikia Yesu Kristo ni njia rahisi, lakini kwa wengine pina pio nundo angemadhaelewa hata wa leo. Onaona ndani wa makanisani na wajaelewa, bado hawajaelewa njia ya wokovu. Hawajaelewa njia ya wokovu, hawajaokoka. Lakini wanashikilia matendo tu peke yake. Yaani makwetu matendo, matendo tu. Kuita wimwitikili. Nini enda hai kanisani? Nini ka? Glesi, huyu mama tunavumzisha leo. Sisi kanisa la yeye sisi kateve tumepoteza sana. Wale ambao wameachwa saidi, watoto wake wakiwa wakiwemo. Wale wanakwaya wameachwa. Wanakamati kina mama ya kina mama wameachwa kwa sababu watakuwa wakiona huyo mama. Huyo mama alitenda kazi yake na matendo yake yalikuwa yanadhihirisha ya kwamba yeye alikubali Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yake. Matendo yake yalikuwa yanadhihirisha ya kwamba yeye ni mwokovu. Amekubali Yesu Kristo na anaenda mbinguni. Bwana asifiwe sana. Unaweza kumuona hata nguo zake zile amevalishwa. Amevalishwa yale mafasi ya kwaya. Na akawekwa tai vizuri. Nimemuona kwa mocha aliakiwa sawa kabisa. Na kama tungekuwa na wakati ungeona. Yeye ni smart. Ile smile yake hakuacha. Karibu ionekane. Yaani kusmile kwake na kukaa kwake vicha kutangiwa. Wakati wa wokovu ni sasa. Si kesho, si wakati unakuja, si wakati mwingine, ni leo. Inasemekana ya kwamba ukiangalia wewe mstari wa 11 inasema kwamba utangio wipa kubi na itu kwidhila twetekelile mbe. Utangio wipa kubi kwidhila twetekelile mbe. Wiba kube munopio. Ila tuweti kile mbe ni tawiku. Paulo emanisha yolo wa asyai. Alama mevi dani ya tene. Akina Abraham. Wakati ule wokovu ulikuwa ni wanjia ingini. Lakini anazungumzia juu ya Yesu Kristo. Yesu Kristo alikuja na akapa ili tupate wokovu. Kwa hivyo wokovu uko karibu kwa sababu Yesu Kristo alikuja na akaangia kwa msalabani, akafa kwa ajili ya dhambi zetu. Akafa ili tupate kuwa na njia ya wokovu, ili tupate kuokolewa, ili tupate kuwa na njia ya wokovu. Bwana asifiwe sana. Yesu Eva kube. Na Eva kube na yasiati. Yasia utangiio. Weva kube. Na huo utangiio ulawi na huo Timondunge eka Yesu Kristo. Mwende wokovu ni Yesu Kristo. Njia ya wokovu ni Yesu Kristo. Hakuna njia ingine. Na ikiwa umeubiriwa juu ya njia ingine kando na Yesu Kristo, jua ya kwamba umepotoshwa. Njia ni Yesu Kristo. Njia ni yeye huyo Yesu Kristo ambaye alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Na hiyo damu hata wa leo ni nzio. Bwana asifiwe sana. Nizio na mundi kwa kutangia. Iyo damu ya Yesu Kristo hata wa leo. Wacha ni kuambie ni weti hata leo. Kwa kukuokoa wewe ulio kwenye dhambi. Jua ya kwamba hakuna njia ingine. Utangio wewe kube. Aya, kiuni tuwabika chavi chakeli. Pe chavi kingi. Chakatatu. Na chavi kingi wati kwa sisi ya musuwane. Usu kwa ekumi na ile. Yasi hati.
Otuko ne mwendu. Otuko ne mwendu. Muno. Mudena nudenge. Nudenge. Tumye endi tuiche kuasa mawia. Ma mawia. Ma kirindu. Na tuikie meiyo ya kau ya cheni. Jambo la tatu. Ni kufaa. Yani ni kuikia. Kufaa. Sinaitwa nini? Kuvaa nguo, kuvaa siraha za mchana, za mwangaza, kuvaa hizo Paulo anazungumzia ya kuvaa. Na unajua wakati wa kuamka si unafaa nguo. Wakati wa kuamka unafaa nguo. Tunyiki yangu waamka, pengu asia ukoma na pengu asia amuka. Ni wangu ateneza. Pengwa siya kwa muka ila wa ile kuikia. Pengwa ila wiki ya wikoma. Na ila wiki ya wikoma si yesu langu wa mbinge. Siyendi ya iwe ade itanukitwe ni ngombe. Ila siya wikoma siyendi ya siyete kalinge mono. Nundo siyeshe. Na siyoba wa musibi. Wikoma uke saendi ya nguwa sudu wakoma. Nguwa ila wiki ya onokenda ni mubuto. Wa umo uwe atoza uka taekwondo. Wa muka. Nundu zindi ya wa zi free. Wa free. Na nguwa zile kanitye. Na nguwa. Nundu ni ya ukoma. Na ba nundu vaha kukoma ni. Esu ni ya ukoma. Bwana asifiwe sana. Esu ni ya ukoma. Na nuto na ulewa kumebua. Ebi ndo ya sawe ikea. Nini siyamu maivu wa angu. Esu siya ukoma. Na nguwa esu ni sawo kunwa basi. Nyo nguwa chawe. Mwesu ni kuna wabasi. Nandui saa kwa siya ingo kuna basi. Mwesu weki ya, aingi meki ya. Zili, ondo zili. Nundo, ni ya ukoma. Nandui hii, maundu maingi. Wanua, no yosa, no zikia. Zile nguo za kulala, asina shave. Ni zile nguo ambazo unaanika. Zikiwa mahali zinaninginia. Na wakati wako ya make vindu. Na kwiki ya meiyo ya kau ya cheni. Twa ile kwiki ya meiyo ya cheni. Tufalie siraha sa mchana. Tufalie nguo. Tufalie silaha. Na silaha moja ni gani? Silaha zile tunaambiwa ni gani? Kuko na silaha zimeelezewa katika maandiko. Silaha ni nyingi. Kwa sababu hizo silaha tubalie. Kwa Kristo tulipookoka, tujue ya kwamba kukona ile silaha tunavalia ya kwanza ni wokovu. Nguo ya chao, yota ngio. Na kui nguo, ni wosa haingi ukeki ya musibi. No keyoba musibi, ni wosa angao. Na iso diso silaha, Paul mwenyewe anasungumusia. Na isi silaha, ni silaha nyingi sana. Sile, sisi wa Kristo, tunafaa. Wa dunia hii. Kwa sababu watu wa dunia hii kukona sherehe zile wanaandaa na wanaalika kila mtu yeyote. Na wakiwa na nia ya initiation, wakuingize na wakukaribishe katika hiyo sherehe. Na uwe mmoja na yeye. Tunaambiwa tukatae sherehe kama hizi. Na Paulo mwenyewe anazungumzia juu ya usherati ama uzinzi. Si kwa uzinzi, sherehe za uzinzi, nibinge. Nitu ise, ona mabina mainge, ikalemu wana tuina yo. Nina maundu mainge, mwono kwe mboka chie kwekewa. Na mboka hii siyekewa bando, na siyekewa. Uisa hindi ando inge mwono, alamu waka kwa, ni mamuikosu. Na maili kandhi ni wa ndanzi ni, na palindi wapena penoki, palindi wapena whisky, palindi wapena bangi, palindi wapena mbake imwe, ila mbake mkwatiye kuona, mbake ina nyuza wa nibe chitene. Hii ke tumbako, ile ya kienyeji, na wanatumia hizo, na sindu mpinge muno, na wanatumia hata wanatumia zitu vingine, na wanatumia tumbako zingine zinatumiwa na waindi, ile kubere, wanatumia na wanaweka hapa. Na ukiona mtu anaongea kijana, anaongea haya meno ya chini, uwezi ukayaona. Ni yale ya juu tu, lakini hapa anapicha kitu kwa hii nini. Anapicha hapa ndani. Yaani, ekite mbake, suba huu.
na yiki abau na yosa ukesa ndiye kiti abau na kwezi kalosi akosu ilasi ando ma vomi eh na mambi ya kwezi ita ni kilabu chake na kana ni gulubu na zitela nelo mwe wawe sa ukwa ni wawe mwona neza mwokite neza mwono na malenda akwa jidiyo neza kema na malenda akwa maete isi ndumbake isu na bangi mwoko nyu ya buna mawemu ikesia eka Yesu Kristo tangiwa na wethi kwa Yesu Kristo Bwana asifiwe sana. Kwa wisu ni mboka imo itailete. Na kila kenge, tita itetane. Na kiweune. Itetati inge. Tita kwa itetane. Na kibindune. Ende kwewa kwa nzia. Nzia. Nzia ii nene to bandone wa. Ti kwa nzia. Nzia iteta. Na kiweune. Nondo omondo anu mauso iwe ni maundwa. Ma iteta. Na kibindune. Na isa hili anu maike uga na. Iteta ni yuso ye andone. Iteta. Iteta saa sionde. Kila ibinda yonde uikoma no iteta ukomete no iteta na uiza hivi ya ilo kometa yuwe wanomara kwa maa college ukomete imenu wa kwe muswani wa uwe kumina ina ini ibuweke hii chazi cha kwebweka mwe Yesu Kristo nike viku ini ibuweke hii mwe Yesu Kristo na undu wa mwekese kulili kana kweka mawendi mawo ebuikei Kristo edwa ni tu ebuikei Kristo ebuikei Yesu Kristo wacheni tufae Yesu Kristo ekai tuikei Yesu Kristo na tu ebuikei Yesu Kristo wekia Yesu Kristo ukona usio Paulo no nene tendeni webuku ni yaka latia kilunguni chaka tatu musuami ongwele na monza easia ebuikei mwe Yesu Kristo na itu ebuikei na itu ekei Yesu Kristo pothe palatu uthi agalatia kilungu cha katatu muswa miongweli na itani na monza miongweli na monza genina pepata wa kwikia wambuwa itu some abu anuwa mwola wabikabu pepata wa kwikia Yesu Kristo ona tuendete tufai Yesu Kristo. Tukiwa kwa mazishi, tufai Yesu Kristo. Tukiwa kwa shule, tukiwa kazini, tukiwa tunakaa na marafiki zetu, tukiwa kwa sherehe za aina gani, tuvae Yesu Kristo. Kwa sababu ukivaa Yesu Kristo, utamtoa tena. Na utatenda maofu. Na utatenda uzinzi. Na utakaa katika vikao ambazo ni vikao za kumkasilisha Mungu. Zome. Uzoziwa uoka. Yesu Kristo. Na ila utembee tetembea wizi ni wa Yesu Kristo. Bwana asiwe sana. Ila uendete enda na Yesu Kristo. Unapotembea, unapokaa, kaa na Yesu Kristo. Tembea na Yesu Kristo kwa sababu Yesu Kristo ako ndani yako na umefaa huyu Yesu Kristo ndani ya moyo wako. Na utatenda maofu. Na utatenda mambo ambayo yampendezi Bwana. Kwa unge endwa nitwike Yesu Kristo. Na itwike Yesu Kristo. Chathi nikike chakwike Yesu Kristo. Na edwa ndwa likandini wa chathi kike chakwike Yesu Kristo. Mwena utangiyo no mundi. Bwana asiwe sana. Mwena utangiyo ni o mundi. Ila wewe ubo wa Yesu Kristo. Uo ndio wakati. Wakati ndio uo. Na mudhena ni uo usu. Na mudhena ni uo usu. Wako mwiti kila Yesu Kristo. Endo emu tangei. Na mwobosia wadhayo wako. Nena na kwa. Mwea Yesu. Nge kala konde. Nge kodoko maa.